sisi tulio katika executive, wafanyikazi wote wa serikali, wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu, tupange vile tutashughulikia wa Kenya wanaohitaji msaada wetu. Na vile nimesema, katiba ya Kenya inaongea mambo ya housing, inaongea mambo ya health, inaongea mambo ya kupanga ajira. Manifesto ile niliuza kwa hawa wananchi wakapiga kura 7,200,000 iko na mambo ya housing, iko na mambo ya ajira, iko na mambo ya chakula, iko na mambo ya afya na mambo mengine.